Watu wangu mazejo, tuko na super sponsor. Na bila kwa waste idhaa, here is a word from our sponsors. Hello. Oh, you are looking to grab a shamba. Okay, unamulika pande gani? Kai, Kapedo. No, achana na huko. Fanya hivi. Ingia town. Chukua number 11. Itakupeleka hiyo Nyayo Stadium roundabout. Hiyo stretch ya kutoka Nyayo Stadium mpaka mwisho. Hiyo, hiyo. Langata road hiyo. Mzuri sana. Ah, mheshimiwa. Oh no, wacha kuigiza baridi. Kashamba ndio kanaleta noma. Okay, usijali. Fanya hivi. Nakupatia namba ya mtu anaitwa Singh. Ongea na yeye. Sasa toto. Oh, pole. No, fanya hivi eh. Osha uso kwanza. Tia gasi toke, alafu utanipigia. Sawa. Bye. Hello? Yes. Guy, mumeangusha ukuta. Sasa mnataka nini? Fea kwenda nyumbani. Okay, sawa. Nitaongea na askari wa anti-riot. Mtapigwa push mpaka kwa nyumba. Sawa? Grab him smart. Ask us anything.